aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kusudi la ujumbe wangu siku ya leo ni kukujulisha au kukukumbusha kwamba ni vyema kuwekeza nguvu zako, elimu yako, pesa yako, vipawa vyako mahali utakapokuwa kesho yako. Wangapi naamini kwamba hapa sisi ni wapitaji? Kuna wengine imani nyingine wanajua hapa ni wakudumu tu, wengine mpaka unachagua na majengo kabisa, hiyo akifaa mimi ya kwangu, yani kana kwamba wao wamemuonga Mungu atakaa duniani. Jamani, wangapi wanaamini kwamba sisi wote ni wapitaji hapa? Unapita lini? Unapita lini? Eti unapita lini? Sunaona sasa. Unapita lini? Ujui? Ujui? Asante. Kwa hiyo kusudi langu la ujumbe wangu siku ya leo ni kukusaidia au ni kukujulisha, wekeza nguvu zako, elimu yako, pesa yako, vipawa vyako mahali utakapokuwa kesho. Kuna faida ya kuwekeza utakapokuwa kesho kuliko kuwekeza mahali ambapo kesho yako hautakuwepo. Ukiwekeza katika dunia hii, kesho yako. Yesu anasema wekezeni kama ni nguvu zenu, pesa yenu, mahali ambapo mwizi atofika wala walao watafika, mahali ambapo roho yako itakapokuwa, wekezeni huko, maana huko ndiko utakapokuwa na faida ya maisha yako ya milele. Sinaga upako wa kuhubiri jumbe kama hizi, lakini leo nimejipanga sawa sawa. Naomba nizungumze nguvu ya mwekezaji. Nisema leo nitafundisha kidogo nguvu ya mwekezaji. Je, ni pesa kwanza? Hapana. Nguvu ya mwekezaji namba moja ni taarifa sahihi anakotaka kuwekeza. Taarifa sahihi pale anapotaka kuwekeza. Hakuna yoyote hata duniani anayeweza kawekeza mahali ambapo hana taarifa sahihi. Je, kuna madini? Niwekeza hapa nitapata hela? Je, nichimbe hapa kuna maji au hakuna maji? Lazima apate taarifa sahihi. Hiyo ndiyo nguvu ya kwanza ya mwekezaji. Lazima atafute. Hata wenzetu wa miaka ya nyuma walipotaka kuja Tanzania au mataifa ya Afrika kutunyonya, walituma wapelelezi ili waipeleleze Afrika wapate kujua, waende na taarifa sahihi.
mwekezaji lazima uwe na taarifa sahihi. Uwezi kuwekeza mahali ambapo una taarifa sahihi kwamba kuna kitu cha kupata. Je, utapata faida au utapata hasara? Na kuna watu wanashindwa hata napoongea mahali hapa kwa ajili ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wengi wetu hatuna taarifa iliyo sahihi. Sasa na leo nikusaidie katika wanafunzi ambao walitusaidia kuipata taarifa sahihi juu ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu ni Petro. Hebu tumsikize Petro anasemaje. Na mimi nikuonyeshe kwamba ni taarifa sahihi au sio kweli. Na Yesu anasemaje? Mathayo 19 mstari wa 27 hadi 29. Mathayo 19 27 29. Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anatafuta taarifa sahihi kwa Yesu. Kama nimeamua kuwekeza kwako, nimeamua kuweka nguvu zangu zote kwako, nimeamua kuacha kuvua samaki, nimeamua kukutumikia wewe, nimeamua moja mbili tatu, nitapata nini? Sikiliza. Yesu akawaambia, amini nawaambia kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti kumi na viwili mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wao wa kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Anasema kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia na kuurithi ufalme wa Mungu. Sasa usije ukanukuu maneno hayo kuacha baba na mama na mke ukawaterekeza. Na kuna wengine mistari kama hii wanaibeba jumla jumla. Ole wako. Haina maana hiyo. Yesu alichokuwa anamaanisha ni vile ambavyo wewe kama wewe umeamua kujitoa kwa Yesu 100% katika ufalme wa Mungu. Hapo nguvu yako, pesa yako, uweza wako, elimu yako, kila kitu umeamua kukifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amesema utapata hapa mara mia na mwisho wote utaingia katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa tafsiri nyepesi, hakuna yoyote ambaye anawekeza katika ufalme wa Mungu apate hasara hapa duniani na apate hasara mbinguni. Biblia inasema ukiwekeza katika ufalme wa Mungu utapata mara mia na mwisho yote katika ufalme wa Mungu aliye hai. Taarifa
ndipo alijua hilo. Ndio point ya pili, nguvu ya mwekezaji. Point ya pili, nitazungumza mambo mawili, yako mengi sana lakini nitazungumza mawili. Nguvu ya pili ya mwekezaji ni vita iliyoko katika kuwekeza kwake. Vita, huko duniani watumia neno majanga. Vita, yoyote ambaye ameamua kuwekeza katika ufalme wa Mungu lazima utambue kwamba kuna vita ambayo lazima utakutana nayo katika kutengeneza au kuwekeza katika ufalme wa Mungu aliye hai. Hakuna anayewekeza katika ufalme wa Mungu asikutane na vita, asikutane na upinzani. Hicho kitu kataa. Vita, jambo gani lenye kuleta faida katika maisha ya mwanadamu lisiwe na vita, lisiwe na upinzani? Nitajie. Sasa kuna watu hapa walipoamua kuwekeza katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya kusema vibaya, wakaamua kuweka pembeni. Wewe sio mwekezaji. Hello. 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 Upo hapa? Upo? Upo? Vita. Haiwezekani ukamtolea Mungu pesa yako, mtoto wa Mungu, usikutane na upinzani, usikutane na vita. Hicho kitu mimi nakataa. Lazima wataongea, lazima watasema, kwa sababu hiyo ni sehemu ya wewe kuelewa kwamba katika kuwekeza kwako katika ufalme wa Mungu lazima ujue kwamba lazima utakutana na vita. Na mimi sizungumza habari za pesa peke yake, na mambo mengine hapa za pesa pesa tu peke yake. Mimi nazungumza kuwe, nitakupa maana baadaye. Nazungumzia katika kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Maka mengine tu wewe tu sema tu, unakotupeleka ni kwenye pesa pesa. Nani kakwambia? Nani kakwambia kama sio shetani? Yaani shetani anaweza kunongonezea tu ili usielewe, si ndo maana yake? Mimi ndo nimekwambia. Lazima nimezungumzia habari kila mmoja ajue kwamba kuna vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Lazima ujue kwamba hivyo vitu vitadaiwa, kwa sababu vile ambavyo Mungu ameweka ndani yako, Mungu atavitaka vingi. Mimi siyazungumza pesa peke yake. Nimesema yale ambayo Mungu amewekeza ndani yako, hayo ndiyo unatakiwa kujua kwamba hayo ndiyo na wewe unatakiwa kuyawekeza katika ufalme wa Mungu aliye hai. Kama Mungu amekupa pesa, ujue Mungu amekuamini, anataka hiyo pesa ukaiwekeze katika ufalme wako, kama ufalme wake. Kama ni kipawa Mungu ameweka ndani yako, hicho kipawa Mungu anakitaka ukakiwekeze katika ufalme wake. Kama ni vile ambavyo Mungu amekuchalia, kama ni kuhubiri, Mungu ametaka hivyo ili uwekeze katika ufalme wake. Kwa lugha nyingine, lazima mwekezaji, lazima utambue katikati ya kuwekeza kwako katika ufalme wa Mungu, lazima ujue utakutana na vita na upinzani wa kutosha katika kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Moja wapo ni maneno ya kuvunja moyo. Haleluya. Haleluya. Mimi baada ya kuokoka, hali ilivyokuwa mbaya,
baadhi ya ndugu zangu, maneno waliongea na wateja wangu wa zamani, waliniambia wewe umefilisika kwa sababu ya kuwekeza kutoa pesa yako kanisani, umeliwa na wachungaji, wamekula. Niliambiwa. Ila mimi nilimwambia Mungu neno moja, nikamwambia kama Mungu nimeweka katika ufalme wako nimeliwa, nataka hawa wapate kuelewa siku moja, wayashuhudie matendo yako makuu ambayo Mungu unafanya kwa yule anayefanya kitu katika ufalme wako. Nikasema sijaliwa na mtu yoyote yule, mimi nimefanya sehemu ya utumishi wangu katika ufalme wa Mungu aliye hai, na kwa taarifa yako leo hii wanashuhudia yale ambayo Mungu anazidi kufanya katika maisha yangu, anaendelea kufanya katika maisha yangu. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwekeza katika ufalme wa Mungu aliye hai, na Mungu anaachilia baraka katika maisha yangu, kiwango cha kusukwa sukwa na kushindiliwa. Yo, naambiaje? Naambia na bado. Mamjia nako na bado. Mbona niangalia kwa roho ya wivu? He? Vipi? Mbona niangalia kwa roho ya wivu? Mabeja ni yako na bado. Na mimi nasema kwangu na bado. Haleluya. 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 Vita itakuwepo, vita itakuwepo, mapambano yatakuwepo, lakini potelea mbali. Kama nimeamua kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ninajua ninamwamini huyu Mungu aliye hai, nitashinda, nitashinda, na wao watakuwa ni ushuhuda wa kuyashuhudia yale ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Sasa naomba nikupe mambo. Mambo ya kuwekeza kwa ajili ya kesho yako. Mambo ya kuwekeza kwa ajili ya kesho yako. Moja, kuleta watu kwa Yesu. Naomba nisome Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 24. Matendo ya Mitume, maneno ya Mtume Paulo, maneno ya mwisho anaongea 20:24, anasema hivi. Matendo ya Mitume 20:24 anasema hivi: lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Mtume Paulo alielewa kwamba Mungu amewekeza kumhubiri Kristo katika mataifa. Mtume Paulo aioni thamani ya kuishi kwake pasipo kumhubiri Kristo kwa watu. Ndio maana anasema, lakini sihesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopewa kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu. Unamaliza mwaka, lakini swali langu nikuulize, umewekeza kwa Mungu kiasi gani
mwaka 2021 wangapi mwahubiria injili ya Yesu Kristo kama sehemu yako ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu? Wangapi?